biashara sio lazima awekeze kwenye kuanzisha biashara mpya peke yake. Anaweza pia kuweka pesa benki na kulipwa faida kutokana na fedha alizoweka benki. Pia mfanyabiashara anaweza kuweka pesa zake kwenye soko la hisa na kulipwa faida kutokana na hisa alizonunua. Tan Business Channel imefanya uamuzi wa kutoa elimu ya uwekezaji kwenye soko la hisa kupitia programu yake ya Good Morning Tanzania. Karibu uangalie video zetu za uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Taarifa hali ya soko la hisa la Dar es Salaam ya Dar es Salaam Stock Exchange hapo tarehe 17 Mei 2022 imeonesha matokeo yaliyotofautiana na hali ya soko ya tarehe 16 Mei 2022. Sasa hebu tuangalie index ya soko la hisa la Dar es Salaam. Index ya soko la Dar es Salaam ya Dar es Salaam Stock Exchange Index ya tarehe 17 Mei 2022 ilikuwa 1873.88 ikilinganishwa na 1867.86 ya tarehe 16 Mei 2022. Hii inaonyesha ongezeko la index ya Dar es Salaam Stock Exchange kwa 6.02 sawa na asilimia 0.32. Hebu tuangalie thamani ya mtaji wa soko la hisa la Dar es Salaam. Thamani ya mtaji wa soko la hisa la Dar es Salaam tarehe 17 Mei 2022 ilikuwa ni shilingi milioni 15,620.43 ikilinganishwa na shilingi milioni 15,570.22 ya tarehe 16 Mei 2022. Hii inaonyesha ongezeko la mtaji kwa shilingi milioni 50.21 sawa na percent 0.32. Thamani ya mauzo ya hisa. Thamani ya mauzo ya hisa tarehe 17 Mei 2022 ilikuwa ni shilingi bilioni 3,193.60 ikilinganishwa na shilingi milioni 138.32 ya tarehe 16 Mei 2022. Hii inaonyesha ongezeko la mauzo kwa shilingi bilioni 3,055.28 sawa na asilimia 2,209. Bei za hisa za kampuni zilizobadilika, yani zilizopanda na kushuka. Tarehe 17 Mei 2022, kampuni sita tu ndizo ambazo bei za hisa zake zilibadilika. Kampuni hizo ni kama ifuatavyo: NMB ambayo share yake ilikuwa 2,900 imeshuka kwa 0.068%. Dar es Salaam Community Bank ambayo share yake bei ni 180, shilingi 180, nao pia imeshuka kwa 5.26%. East African Breweries ambayo share yake inauzwa shilingi 2,810 nao pia imeshuka kwa percent 0.35. Ayatu ambayo share yake inauzwa shilingi 395 yenyewe imepanda kwa asilimia 2.60. Kenya Commercial Bank ambayo share yake inauzwa shilingi 710 nayo pia imepanda kwa asilimia 1.43. Na mwisho CRDB ambayo share yake imeuzwa shilingi 400 nayo imepanda kwa asilimia 3.90. Tumefika mwisho wa taarifa ya hali ya soko la hisa la Dar es Salaam tarehe 17 Mei 2022. Endelea kuangalia video zetu za taarifa ya soko la hisa la Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya programu yetu ya Good Morning Tanzania. Unakaribishwa kusubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila siku. Asante na karibu tena.